Uwa kiumbe chochote utakachokiona mbele yako. Bila kusahau, lengo kubwa ni kukamilisha kazi yako iliyokuleta huku. Ni lazima umteketeze mbaya wako. Iwapo ukienda tofauti, basi hautapata pumziko lililo jema. Nisikilizie hapa mwanangu, zikija zikatiki. Mimi nafuta chuma kama yangu, simona mkoko. Yaani kama hapa mwanangu. Jua linapiga afu. Mwamba upo kwenye gari. Da, na kwa unyama sana. Sasa mwanangu ama mama mdogo sana mwanangu. Baba, mwanangu mimi. Yaani mwanangu afanya kazi. Sawa. Piga kazi mwanangu. Kazi tunafanya mzee, usitone hivi mwanangu. Mwili mpaka unakuwa hivi jumba, ni sio kama bibi kazi hizo. Sio mchezo. Upiga kazi mwanangu. Hivi vitu vya kawaida sana. Patikana tu mwanangu. Ila noma mwanangu. Hivyo. Sharti mnakwenda sawa sawa. Sawa mtaalamu. Sawa sawa. Unapokosea hata mara moja. Mazala makubwa atakupata. Na
usiogope. Unaweka pesa kisha ndio yoda unaweka muda wote wakati wote na siku zote unapomaliza baada ya kuamka kazini kwenda siku ya kwanza fanya kazi siku ya pili fanya kazi siku ya tatu unapofika mida saa 7:30 usiku utafute mtoto mtoko karibu sana na kisha Kabila kuangalia nyuma.
Hongera kwa kuikamilisha vyema kazi yako. Sasa basi, kwa kuwa kazi yako imekwisha, nenda kapumzike.